Toka mbele. Ndongo, eka hiyo chini ukuje utumie nguvu yako. Hiyo si ndongo. Hiyo si ndongo? Anaitwa nani? Ngige. Ngige. Ngige na shina nikikuta flex. Ndongo. Mom, flex on those haters. Flex. Just flex. Flex like this? Mm-hmm. I got the muscles. Flex. Funny. Beautiful day out. So right. Nice, some nice work. Oh, no, baby. Oh, baby.